nimekuwa eti mbuzi yake. Kwani kuna mtu amefinya ile coat hapa? Na watu wanapenda kwenye ile coat hapa. Every now and then I find myself asleep by somebody comes places my this is my trochanter here. Then start recording me. Sasa hata mtu anafinya wapi ndio iweze kuni kuninio. Ena matoto haya. Hope hii kitu I publish immediately. Juka ina publish sasa. My prospective wife ataangalia alafu atanilenga. Oh, I use this dog but wacha nionika. Kaina fanya kazi. Wacha tuone kaini kiklik. Mbona ifanyi kazi?